bao wa Duma Center. Tumefanya hivi siku ya leo kwa sababu tuliko mkutano mwingine tulikuwa nao wa leaders wa location yote mzima. Wakaamua hapa ndio wanajenga Duma Center na wakapitisha tukiwa na kubwa yote ya serikali. Na tulipitisha Duma Center. Na leo tunakuja kuweka ubao ili mtu yeyote akipita na barabara ajue hii uwanja si ya mtu. Hii uwanja ni ya public na hii Duma Center ni ya public. Tunajengewa na serikali yetu na ninajengewa isaidie wananchi, watoto wale wako na wale watasaliwa. Sasa sisi unaona tuko hapa leo, tuko hapa kulinda huu uwanja sababu siku hizi samani kulikuwa na wasungu wabeberu. Wakati wabeberu walienda, walikuja wabeberu weusi. Na kasi yao ni kunyakua kile kitu anaona akijajengwa. Sasa nionyo tunaonya siku ya leo. Hii uwanja pale tumepanda hii. Mtu akiweka construction hata kidogo hapa, wananchi hao unaona hapa watamomoa. Kwa sababu wanataka benefit ya vizazi na vizazi vijavyo. Tuko na ukweli wa kujua ya kwamba wale directors walikuwa hapa zamani. Waliwacha hii uwanja ikiwa ya kusaidia vizazi na vizazi vijacho. Na tuna title, tuna map ya kutuonyesha hapa inaandikwa Makutano Market. Na hii Makutano Market ndio imegawa ikanane ya hii maofisi yote uliona nikisoma pale. Hili maofisi yote isaidia wananchi wa Gobet, Nyambogichi na Gobet ya Sahau. Na Kenya mzima sababu watoto wale wataandikwa hapa ni wa Kenya mzima. Kwa hivyo ndio leo tuko hapa tukiwa watu wa wengi. Na wasee kama hawa walikuwa wasamani kusema hii uwanja tulinde na tujengewe vitu tu ya serikali ile serikali itasaidia watoto wetu.